Hello guys. Karibuni tena kwenye channel yangu ya YouTube. Ni matumaini yangu wote mko salama. And today tunaenda apply a very clean makeup. Tunaweza tukasema ni simple makeup na haiko too complicated. Ni tunaenda kufanya vitu very simple kabisa na ambavyo havitachukua muda. So, tayari nimeshatengeneza eyebrows zangu na bila kupoteza muda, let's get into it. Nitaspray uso wangu kwa kutumia hii makeup setting spray ambayo ni hii hapa. Okay, it smells so good guys. Baada ya kujispray setting spray, tutajipaka primer ambayo ni hii hapa. Nita apply hapa kwenye mkono. Primer yetu ni hii hapa. So tayari primer yetu imeshakauka. So baada ya primer tuta apply foundation. Nitatumia hii foundation na hii, tuta mix foundation yetu ili niweze kupata mchanganyiko ulio mzuri. So iko kama hivi. Okay. Nitakoroga. Tumepata mchanganyiko wetu ambao ni huu hapa. Baada ya ku mix foundation yetu, nitachukua beauty blender yangu, nitachukua na maji kama haya. Nitaiweka beauty blender yangu kwenye haya maji. Baada ya kuloweka beauty blender yetu, tunaona ilivyokuwa kubwa tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Baada ya kumaliza hapa, utakausha maji yote yaliyoko katika hii beauty blender. Tunaona ilivyokuwa kubwa tofauti na mwanzo. Utatoa maji yaliyobakia katika hii beauty blender kwa kutumia tissue yako. So utakamua vizuri. Utakamua vizuri kabisa. Nitaweka foundation yangu hapa, alafu nitakuwa nachukua kidogo kidogo kwa kutumia hii beauty blender, alafu ndo nitajipaka usoni. Kwa hiyo na kwa kuchukua kwangu nitakuwa nachukua kama hivi. Kama mnaona this. So baada ya hapa ndo najipaka sasa. Taendelea kufanya hivyo hivyo. Kama mnavyoona nimepaka foundation hapo, lakini haionyeshi kama nimepaka foundation. Kule kulikozidi foundation nitapunguza na upande. Tufanye hivi. Sitaki foundation yetu ionekane nyingi kwa sababu ni very simple na clean makeup. Concealer tunapaka zile sehemu nyeusi au sehemu ambayo ina madoa. Hii ndio kazi ya concealer. Tutachukua beauty blender yetu, tuta blend.
Baada ya concealer nita apply powder kwa ajili ya kuseti makeup yangu, na nitatumia white powder. Nitatumia hii Baby Johnson powder. Nitamimina ambayo iko kama hivi. Baada ya hapa nita contour uso wangu. Palette yangu ambayo ni hii, na contour nitakayotumia ni ya rangi hii hapa, na brush yangu nitatumia angled brush. Baada ya contour uso wangu nita contour pua. Baada ya contour pua yangu, sasa tunaenda kupaka eyeshadow. Nitatumia palette yangu kama kawaida. Nitatumia hii. Baada ya kutumia hii, sasa nitatumia hii hapa. Baada ya kutumia hii hapa, sasa nitatumia hii hapa. So tutamia jicho jingine. Brush nitakayotumia ni hii. Baada ya kuapply simple eyeshadow yetu kama mnavyoiona, baada ya hapa tutapaka mascara, ni hii hapa. Nitamalizia kupaka hizi za huku chini. Nitapaka hii mascara. Baada ya kumaliza hapa, nita apply lipstick, alafu nitakuja kumalizia kwa highlight, alafu nitamalizia na powder. Na lipstick yetu ya leo tutakayotumia ni hii hapa, lip crayon ndio tutakayotumia, iko hivi. Na nitatumia brush yangu ambayo ni hii kupakia hii lipstick. Nitatumia brush yangu ambayo ni hii fan brush, highlighter yetu ya siku zote. Puani nitaweka na kidole changu.
kujipaka poda, na poda yetu ni hii ya Revlon. Hii ndio simple makeup yetu and clean one. Hii unaweza kwenda nayo sehemu yoyote ile, kanisani, msikitini, ofisini, sehemu yoyote ile. I hope umeenjoy video hii, na kama una swali lolote, ushauri, maoni, tafadhali naomba usiache ku comment down below and make sure umesubscribe pia.